kitu kinachokuzuia. Wamekuangusha moja, wamekuangusha ya pili, wamekuangusha ya tatu. Hii ya nne nasema hivi, wakaanguka wao kwa jina la Yesu. Hii ya tano nasema hivi, wakaanguka wao kwa jina la Bwana. Wanakusema ni kweli, wamezungumza ubaya ndio, wamesema ubaya ni kweli, lakini awamu hii ule ubaya waliosema warudie kwa jina la Yesu. Ile ile waliotamka warudie, sema mimi nakupa. Waliosema kwa ajili ya biashara yako Bwana washangaze. Waliosema kwa ajili ya usao Bwana washangaze. Waliosema kwa ajili ya maisha yako au waliologa maisha yako, Bwana apindue na wakufa afe, wakuharibiwa haribiwe. Wepokee ushindi kwa jina la Yesu. Bwana kupe ushindi, sema mimi nzito. Sema amen. Kwa hiyo sanduku la agano lina nguvu kuliko Dagon. Alo, sanduku la agano, yani maana yake ni hivi, wewe ambaye unaye